Unasema nini? Ati? Uyo mwenye nilikuambia mfunge mdomo mmefanya aje? Yeah? Niambie mbio mbio, ndio niko karibu na hiyo building. Yeah? Ati amefanya nini? Ametoroka mkiwa wapi? Askari wamekuja? Ningoja hapo sahi sahi. Hello. Nimefika hapo na sioni mtu. Mko wapi? Simsema unamfunga hapa. Alitoroka peke yake. Ama ninyi mmemsaidia, si ndio? Tawasaidi. Sayo pesa imetoka hivyo. Kidnap nani next?
Hello. Huyo mtu mmemfungulia? Huyo mtu asitoke hapo, nilisema asitoke hapo. Sini sawa, mimi ndo nakuja na hiyo pesa, ndio mfungulie, sawa? Juu afai kunini. Na mbona leo natembea hapa sioni mtu? Hey, umesahau kazi ya kunifuata, si ndio? Niliwaambia mnifuate. Mtu asinikuze, lakini si mnajua mimi ndo tycoon huku. Huyo mtu asitoke hapo, nimesema asitoke hapo na msimwachilie. Eh. Nakuja kwa hiyo building pale mmemweka. Mmemfunga mdomo vizuri. Eh. Na mtu asione. Sawa. Oi, Sana! Sana! Sana watu wangapi wamebaki? Watatu. Umetafuta vijana hapo kwa msitu. Umewapea nini wamebeba? Sawa sawa. Acha nikuje hivyo saa hii saa hii, si ndio? Ndio tupime hiyo mradi. Pesa niko sawa, tunaingiza leo. Acha nipige mbio mbio nitafute vapa. Pesa wamepeleka wapi zingine? Kuna mtu alikuja kumsia na mleta juzi amenibia pesa. Yes. I'm coming for you.